leo nipo darasani na mwimbaji wa kimataifa Aileen Robert. Aileen Robert, ni kipi kilicho kusumbua mwaka jana? Mawazo gani na yalianza lini? Tangu niko tumboni mwa mama. Pole sana my dear. Lakini ulijisikiaje katika kipindi hicho cha mawazo? Nilumia sana. Zijikaze. Sasa unawaambiaje wa Tanzania na watazamaji wanaokutazama? Chozi yamekauka. Sitalia. Sitalia tena. Sitalia tena. Christina Shusho, sasa mimi ninataka kumuoa Aileen Robert. Unasemaje kuhusu maono hayo? Najua tapangua. Oh, wana tapangua.